wametuambia tuje tusikose kukuuliza. Je, unajiandaje? Kwa sababu kwa sasa naona mzigo, kwa sababu mzigo unakuwa imekuwa kitu ambacho kiko mbele sana. Kwanza chenaweza sema kabisa asanteni sana kwa wenye wanisupport. Unaweza kuambia mafanzi ambao una na appreciate sana support yenu, najua kwamba mnakubali na mnapenda na mnasupport kweli kazi, na appreciate asanteni sana. Na chenye naweza zidi kuambia ni kwamba of course mnajua mimi nafanya kabisa kazi ya mama kana. Na chenye naweza kuambia ni kwamba mniaminie, na huu ni muda tu fulani nitatoa kazi ya mama kana. Unaona? Sasa nitakuuliza ambao watu wameniambia nikuulize. Wanauliza kuhusu mwaliasha. Umeimba mwaliasha ukasikia unamwambia mwanamke, mwanamke fulani ambaye umemwacha Afrika. Je, ile wimbo ni kweli kuhusu wewe au ni vitu tu vimekuja? Hiyo wimbo ni ukweli kuhusu kila mtu, kwa sababu huo wimbo unaongea kila mtu mwenye mbaya, na tumeacha magugu anatutegemea na wana expect kwamba tuna support. Kwa hivyo kila mtu mwenye ako hapa, hiyo wimbo inaelekea kila mtu mwenye ako hapa. Kwa hivyo sio eti ni story tu yenye imenihusu mimi, hapana. Ni story yenye inahusu wewe, si hata una mandugu. Mimi nina mandugu, lakini mimi sijawahi kuimba. Au unamaanisha kama ule mwaliasha ni binti ambayo wewe umeacha ukamwacha kule ndio umemwambia sema mimi bado huko mama na struggle, au umekuacha? Ah, ule mwaliasha tu ni jina tu nilitumia, lakini sio mwanamke. Ni jina tu nilitumia, sio mwanamke wangu. Tendeni sasa ndio kina mbele ile tendeni majina mabinti. Yaani mtu ana mabinti mabinti. Ah, si unajua mabinti ndio wana run dunia. Unajua wasichana ndio wenye dunia yao. Ndio maana nimesifia tena, nimesifu majina ya wasichana wa kwetu, unaona. Ni vizuri sana ku appreciate watu wako na kuwapiga. Unaelewa? Juu watu wako ndio watakusupport, unaona. Nafikiri mmemsikia Kili Fanatiki. Nampatia nafasi aongee na mashabiki zake. Okay, asanteni sana mabibi na mabwana kwa sio nijua tena, mimi ndio King Fanatic. Naishi Uholanzi. Na chenye ningeliwaambia ni kwamba mashabiki zangu kwanza na appreciate sana, nimeona support all over, kwanza UK, Ireland, Australia, Canada, popote pale, na appreciate na Africa pia in general. So chenye naweza waambia ni kwamba support ni kila kitu, na upendo ni kila kitu. Ikiwa upendo na support na vitu vikubwa zaidi. So tuzidi kusupport, na of course supportini mziki mzuri, kazi nzuri zinakuja. Mistari yenye inaaminika na yenye inaeleweka kwa watu wazima na wadogo wote, kama kawaida mnavyojua. Zidi kunifollow kwenye Instagram King Fana, kwenye Snapchat King Fana, kwenye YouTube King Fanatic, kwenye Facebook King Fanatic. Keep in contact. Peace. Umoja Show is Empire. We take it on. Sometimes I'm lakini usisahau enda YouTube, kuna Rudi Afrika. Mimi nishagapenda kwenye shida kwenye